Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama channel yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu na kuomba uweze kujiunga nami kwa kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, utofauti unaoshuhudiwa sasa hivi kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto unazidi kulalia kwa upande wa Rigathi Gachagua, na masaibu makubwa yanaendelea kumkumba Rigathi Gachagua. Na ripoti zimeweza kuchipuka zikisema ya kwamba kuna mmoja ya Wakenya kutoka kule Mlima Kenya, ama mwanasiasa kutoka kule Mlima Kenya ambaye anajulikana kama John Mwea Kariuki, ameweza kupeleka petition bungeni akitaka Rigathi Gachagua azuiliwe, ama mswada upitishwe Rigathi Gachagua azuiliwe asije akagombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027 ama mwaka wa 2032. Na hii itakuwa ni pigo kubwa sana kwake Rigathi Gachagua, ambaye pengine ako na ndoto za kutaka kuja kuiongoza hii nchi ya Kenya. Lakini kulingana na vile ambavyo hii petition imeweza kupelekwa pale bungeni, sasa iwapo itapitishwa inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua akimaliza ule muhula wake kama deputy president hatakuwa anaruhusiwa kugombania kiti cha urais. Sio Rigathi Gachagua peke yake mtazamaji wangu, bali pia ni wale madeputy president ambao watakuwa wanafuata kuanzia sasa hivi iwapo huu mswada utapitishwa pale kwenye bunge la kitaifa. Deputy President Rigathi Gachagua's troubles are about to become even worse. A petition has been sent to parliament recommending that deputy presidents be barred from vying for the presidency immediately after their term ends, removing the mat under the feet of Gachagua. Ili ni pigo kubwa sana kwake Rigathi Gachagua, pengine ambaye akona maono ama ndoto za kuja kugombania kile kiti cha urais. Na ni kwa nini inafanyika hivi? Hebu mtazamaji wangu naendelea kukupea hizi ripoti, na zinasema ya kwamba the petition spearheaded by John Mwea Kariuki, a prominent community leader from Denderu, calls for an amendment of Article 148 of the Constitution to include a new clause. The proposed amendment seeks to add a clause stating the deputy president shall be ineligible to vie for the presidency immediately after his or her term is over. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hiki kipengee ambacho kinanuia kuibadilisha katiba ya Kenya kinasema ya kwamba kitakuwa kinamruhusu deputy president asiruhusiwe kugombania kiti cha urais ama kiti chochote kile baada ya muhula wake wa utawala kama deputy president kukamilika. It hurts me and every Kenyan to see the president and his deputy fighting all the time. This has often led to many Kenyans not receiving services like they should. Kwa hivyo kulingana na Mweha ambaye nakubaliana naye ni kwamba hizi vita ambazo zinaendelea hama huu ugomvi ambao unaendelea kati ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua zinalemaza, ama hizi vita zinalemaza baadhi ya maendeleo ambayo yangekuwa yanafanyiwa wa Kenya. Kwa sasa hivi kama mtazamaji wangu unavyojua kule Mlima Kenya, Rigathi Gachagua anapigwa sana. Kwa sasa hivi mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unajua pale Mlima Kenya, Rigathi Gachagua anapingwa sana baada ya kusupport ile one man one vote one shilling, ambayo ni ya kusaidia Wakenya kutoka pale Mlima Kenya. The potential implications of this petition are far-reaching. If adopted by the National Assembly, Deputy President Rigathi Gachagua could be prevented from running for president once his term with President William Ruto concludes. This move comes amidst reports of growing tensions between Ruto and Gachagua, echoing the discord that previously plagued the Jubilee Party. Na mtazamaji, na kuomba kwanza niweze kukuelezea vile ambavyo ilitendeka kwa serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali, hata kabla sijaendelea kukupasha hizi ripoti ambazo zinampinga Rigathi Gachagua asija gombania kiti cha urais cha mwaka wa 2027 ama pengine 2032. Tukirudi nyuma kidogo pale mwaka wa 2022, wakati Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka kwenye mamlaka, William Samoei Ruto sasa ndiye alikuwa anagombania kile kiti aweze kumreplace ama aweze kuiongoza nchi ya Kenya. Kulishuhudiwa kulikuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu Ruto alikuwa anamkashifu
Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba ana support mtu ambaye alikuwa against the government ama ana support upande wa opposition. Opposition iweze kuchukua serikali. Kwa hivyo iwapo huu mswada utaweza kupitishwa pale bungeni, inamaanisha kwamba hakutakuwa na uhasama wowote wa kisiasa kati ya president na deputy wake. Wakati wao wa kustaafu ikifika, watastaafu tu kwa amani bila kusababisha fujo yote ama kuoneshana tofauti za kisiasa. The Jubilee Party, established for the 2017 general election, was intended to be a political powerhouse. However, it dramatically disintegrated when then President Uhuru Kenyatta fell out with his deputy Ruto. Initially, a coalition between Kenyatta's The National Alliance, TNA, and Ruto's United Republican Party. Jubilee's collapse was marked by accusation and a fractured political landscape. At the height of their dispute, Ruto accused Kenyatta of damaging Jubilee by collaborating with opposition leader Raila Odinga. Now, similar rifts are appearing within the United Democratic Alliance, UDA, with reports indicating that Gachagua has lost certain privileges, such as using government helicopters for travel. Mwea argues that proposed constitutional amendment will foster cooperative governance by eliminating the potential for future competition between the president and the deputy president. Kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, mtazamaji wangu, iwapo huu mswada utaweza kupita pale bungeni, itakuwa sasa ni virahisi kwa wale viongozi kuweza kuretire ama kuondoka kwenye mamlaka bila ya kuwa na tofauti zozote ama kukompiti ni nani ambaye ataweza kusimamisha kiongozi wake aendelee kuitawala ama aendelee na ile position ambaye alikuwa naye. Adding this clause to the constitution will promote harmony, prevent conflicts of interest, and encourage political diversity. Furthermore, Mwea believes the amendment would enhance the integrity and fairness of the electoral process, preventing the deputy president from vying for presidency, will curtail the use of state resources and influence accumulated during their term to skew presidential elections. Additionally, Mwea pointed out the ineligibility for the presidency will encourage the deputy president to focus fully on their current responsibilities, resulting in better governance and alignment with the president's agenda. The intent of this petition is to strengthen the integrity of the executive branch, prevent conflicts of interest, enhance service delivery, and foster fair political competition. It is inequitable for a Kenyan to serve as deputy president for a decade and as president for another decade. Fresh leadership and new ideas are vital for the continuous growth and development of our nation. Mwea presented his petition under Article 119 of the Constitution of Kenya, which grants every citizen the right to petition to Parliament to consider any matter within its authority, including enacting, amending, or repealing legislation. The petition now awaits response from Parliament, setting the stage for what could be an historic constitutional amendment. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hiyo ndio ripoti ambayo inamshtua Rigathi Gachagua kusikia kwamba tayari mipango imeanza kufanywa pale kwenye Parliament ili katiba iweze kubadilishwa, yeye asije akagombania kiti cha urais ifikapo pale mwaka wa 2027 ama mwaka wa 2032. Ni kwa nini inafanyika hivi wakati kuna utofauti wa kisiasa kati yake na William Samoei Ruto, ama ni njama ambayo imeweza kupangwa ili Rigathi Gachagua aende akapingwe kule kwenye Parliament kwa kubadilisha ile constitution, ndipo sasa hiki kipengee kiweze kuingizwa pale kusema ya kwamba hakuna deputy president ambaye ataweza kutawala ama kugombea kiti cha urais baada ya muhula wake kukamilika. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section. Unaonaje kuhusiana na vile ambavyo hii katiba inaendelea kutaka kubadilishwa ili kumzuia Rigathi Gachagua asije kugombania kiti cha urais hapa nchini Kenya? Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.